wakati. Imefika wakati. Sisi kama raia wa chini, tutoke nje. Tusiangalie Raila Muludinga. Tutoke nje. Kama tukikaa tu hivi, serikali ya Yudi wanatunyanyasa mbaya sana. Na bado kila mtu anataka aibe. Na kila mtu ataki Umos Jakababa 1 hour. Mimi pia nitaanza na ya William Samoei Ruto kufuata Raila Amolo Odinga kama bibi yake. William Samoei Ruto, ukisindwa na kasi enda nyumbani. Na baba ungetuambia hiyo siku ya Gor, Ruto amekufuata. Au kusema? Ungetuambia Ruto amekufuata, tunge deal na yeye. Ruto kuja kibon. Kumbe anakufuata fora na tujui. Na mimi nilikuambia tu Ruto atakuwa baba. Chunga Ruto. Na mimi nataka baba tuende maandamano. Ju serikali ya UDA ni serikali wa hizi tupu. Kila mtu anataka aibe. Mudavadi ameiba 50. Watangu anataka aibe 100. Hiyo ndio serikali ya UDA. Kila mtu ni muizi. Juzi nimeona Sonko. Sonko amebeba pesa na gunia Sonko. Na bado mnasema Kenya hakuna pesa. Hapo naitana kumbafu. Sonko anaweka anachukua pesa na mwoga kabiseni. Anaoga na pesa. Na natutuza sisi ni wajinga. Hiyo ni UDA. UDA. Na bado. Na uniambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Mwenye sio president yangu. Afanye 5 years. Kenya itakuwa wapi? Na mimi nasema leo, nasema free. Ruto akifanya hadi 2024. Hakuna shule hata moja itakuwa imefunguliwa. Hakuna. Utanunua unga ama utapeleka mtoto shule? Mtoto atasoma au utanunua unga? Eri mtoto akae kwa nyumba. Lakini usilale njaa. Serikali ya UDA. Na si atakuna pesa. Pesa hiko na wameiba. Abu niambie watu nalia njaa. Na songa anaenda pesa na gunia. Na bado mnatupima kili Kenya kuna pesa. Raila Amolo Odinga, baba, tafadhali, sema kesho twende maandamano. Twende maandamano. Ruto alikuwa anafikiria kukua president ni kama kuenda kwa choku pupu. So serikali ya UDA imetunyanyasa ya kutosha. Hakuna kila kitu wameiba, hakuna. Baka bei ya chumvi imepanda. Salad hakuna. Chebukati amepanga kipara yake, hakuna. Hata mosquitonet tuliona wanaiba. Kila kitu hakuna, UDA imechukua. Na nimeona mtu analeta mada ati Musalia Mudavadi. Akwe president. Hii Kenya, Mudavadi. Kama Raila Amolo Odinga alimuona kwa matanga, Raila, ni kama Raila ameona nguo. Uniambia Raila Amolo Odinga, a support Musalia Mudavadi. Iyo ni kama kuchukua nguruwe. Uende uuze kwa msikiti. Hakuna. Ati Raila Amolo Odinga, a support Musalia Mudavadi for president. Musalia Mudavadi. Mwinyama anaenda matanga akiva long ya white na kuti ya black. Musalia Mudavadi. Anakula chakula zina kwa nguo. Musalia Mudavadi. Akuwa president ya hii Kenya akipitia wapi? Akiwa amepitia mlango gani? Mudavadi alale amuke. Uwezi kuwa president ya hii Kenya. Na mimi najua kama Raila Amolo Odinga bado ako. Raila Amolo Odinga kama ako ajakufa. Na mimi najua Raila Amolo Odinga atakufa kwa na miaka 210. Mark my word, nimekuambia tu. Raila Amolo Odinga atakufa akiwa na miaka 210. Hatujui kama huyu Raila wetu
Ndiyo, unajua Raila, Raila alitupua kutoka juu punglu. Yeni chume adoshi. Raila Molo Dinga. Wewe usasikia Raila Molo Dinga amekojeka mrefu hospitali. Hakuna. Hakuna. Mungu ndiye anajua kwa nini alitupia Raila Molo Dinga. Juzi William Samuel amekuja kwa TV kutuonyesha meno zake. Anatuambia ati amepunguza be, ati amepunguza unga. from 270 hadi 150. Kufika asubuhi kumbe anakuja kutuonyesha meno na anaongeza viweza vitu juu. Imefika wakati sisi kama raia wa chini tutoke nje. Tusiangalie Raila Molo Odinga. Tutoke nje. Juu kama tukikaa tu hivi, serikali ya UD wanatunyanyasa mbaya sana. Na bado. Juu kila mtu anataka aibe. Na kila mtu hataki mtu aibe kumuliko, hapana. Huyo akiiba 100, umeiba 100. Mimi naiba 200. Mwingine akiiba 200, kesa, umeiba 200, naiba 300. Hivyo tu. Serikali ya UDA. Raila Amuru yangatu wambia vizuri, kuna 6,000. Ruto ametoa 6,000, hadi 500. Na natuambia turudise. Nilisema mimi sirudishi. Na kama kuna wengine taleta, nitachukua bado na sitarudisha. Sitarudisha. Hata nilinyoa no ndefu. Na hata ukileta sahi, bado nitachukua na sirudisha. Na nasema kwa media, 500 ya William Samuel Ruto, sirudisi. Sirudisi 500. Juu hiyo ni pesa yetu. Pesa yetu. Atakushika utoe bondi. Anapongeza ingine hapa. Toke na bondi tu. Serikali ya UDA, serikali wa kuibana. Kukula. Umeiba niibe. Kukula. Na kuonyesha kutuonyesha matako ya Omanga. Hiyo ndio serikali ya UDA. Na Omanga. So tumechoka. Raila Amolo Odinga, tuambie tuende maandamano. William Samuel Ruto, nakupea onyo kutoka leo. Ruto. Next ni Tusker na Gor Mahia. Kama wewe ni Ruto, wewe ni president. Kuja game yetu tena. Asanteni sana. Alafu before ongea watu wa media